tumetask ofisi ya DCIO kuchunguza watu binafsi ambao wako kwa migogoro ya mashamba na wako na buduki. Kitu ya kwanza, kama ni buduki ambayo haina license, not licensed by firearm licensing board, that is criminal, the necessary action will be taken. Kama ni buduki ulipewa na firearm licensing board kupitia kwa OCS, security committee ya sub county ya county, hiyo buduki tutaishukua, kwa sababu uwezi kuwa kwa migogoro ya mashamba unaenda usiku kufanya vituko kwa sababu uko na buduki ambayo iko na license. The law is very clear, hizo buduki tutashukua. Sasa sisi tunataka shamba letu case baadaye, mwenye ana case apeleke. Nikipewa shamba yangu watolewe, kama ana case anipeleke, tukuje tulete documents. Kwa sababu niko na documents, niko na title deed, lakini hao ukiwauliza, hata chief aliuliza, wapi barua zenyu? Panga. Chief hana kitu ya kusema. So we want to remember you, bwana commissioner. We want to remember you one day that when you are the commissioner here, we got justice. We want to remember you for that. Na watu wako na title deed ya halali, na unakuta hawezi kuingia kwa plot yako. Jameni, hiyo maisha ni mbaya ya kukaa kama tuko Somalia. Na vibaya sana kukua na mno hiyo. Ukienda pande ile unakuta kuna nyumba za polisi. Zile unihat. Mimi niliziona zamani hizo nyumba kutoka kule niliziona zikiwa za polisi. Surely, what are unihats doing in private land? Hiyo sielewi. Sawa sawa. Hiyo ni part of intimidation. Unaambiwa hapa kuna post na tunajua mahali post iko.